angalizi wanyanya watukufu wa hii Facebook FM riparisa kandida mungu mume kandida ukaruma zehele zaheze nyichaguzi zahe ligi ya hii mpira mdu hashe so shangazija ziku wangu fundu wangu ilamini wako hidi ya hidi na ushindwa wongeri fikiri ritengele rishie zi azma zahe inana imakalima ya hii ni maoni ya hii nubishila marahaba ruka ya wanzo mniku aminifu Shaka jashida uparisa wengi ngaru ushili ya ura isi mtukufu mwanyasi ilamin ima utajio yahu nana imaoni yahu usuni mwizi mikuru za Facebook FM. Anani kama shukuri ya wamika yao duwa nivote shukuri ya hamugu na mtu na usikiti alisi paswewa nuhu mwengu anumaza nuhu mwanziro za mkomori mwengu anatite aniva nuhu mimi nisina wana kutishidwa Yode heli ya boti mbuto shinda awa shindwa, yode namna. Shaka batino mwanziro hamali kama mbima na nyumun rabu. Aloro kesi wanadamu. Fine pa oblige ya ukaya univoti. Una edovuar ina obligasyo, wamensi na ushinda ni usaidie umahaunu. Abo huo nisi uminadamu wao na ukweli wao. Shika wambandrabu ufanyi hama MSA kati hundu, ani ukeo hili, shele utuhunda. Jeli ukunga wanama wanambia wakamimi nisina uvoti. Siku bali. Shea onetite yoyo njema watu nambia wakamima nzano wa mwuma na nyusha nisina uvoti. Shea uja wamba uju nikoti uju wa nabalanga uho wili yani ya buka tunengeze futboli hali. Boge kamsikini yo futboli pasiko yoyo leze demarche mkongizo wakungo harumandrabo. Wakungo harumandrabo. Na ze manuvri kayao zifanyishia kataka nzari menye pasiko sisi wanu wa umenya. Shadu kayari oni saa zimekotantu mazatu pasiko nga wangu kayao hijabidi wavoti na wabulu wavoti na wabulu nisa zere kiti zatu wakantina ujwa nielewe ya ukaya lewe do ye list fit engagement gemali yao president ya mwole ya bidi ya karmo ya listi ya agenda ya mandate mbu sheka leo huja wanzi wa beladeni kaya wole administrator wa ekipu iparu arme listi beladeni alafor daba la ila manda haja aloruki ya bidi yanzi wa Fatima au Halima president au presidenti ya jeo ya heka ajari presidenti Beladeni yao nisei mandaka inu Fatima isinye au Ahmada isinye shangari hundoka Beladeni haja yede yanzi wa arme list de marjoma ardiha bale manda haja bwa idhan haubenufu ani haubenufu ujuanza uvirile ukana waviri wana mabotu wa kiti si wana waviri mabotu waviri mabotu wa rumweze nchaguzi wanu wanu wavoti kweni wanuri ono kazi votiwa She processes wa biri mavoto. Shawa ndo wa voti transparency kaya riono kwa ulamu kufulani doko. Vwaisi keja tataziwa keja indini wa riono. Yemba biyo shadow kaya gabu wano kwa tsiduwa bidi waje. Tsiduwa bidi wa mandatewa. Lewa, kajakarende ritahe listi riharumkiwa. Memu hataba gaino statu nziniyo. Mi kandida na vote dena tayo. Lebo, iso sasijiri, shangar sikina yu futbole hatu. Mesajia mwiso hinduwa jonzo weshe maranya nana onruka o wena huba hepo huma pasiyuno hef futboli ya ngazija ujwanza wani kiwa suya hindi nana kalimala mwiso hinduwa jonzo onese huswezi nchaguzizi unane futboli ya kumoro suya niladao Sincerement sina ushinda nambe amusuyo wanu mana jana juzi ride ya wandu wakabano jana ride ya wandu wakabano lejari hundu kaya nize manuevro za kaujiri nizo wizo isifuke harumwezi ya wudu hunda sifuti Paske eze kulebu za hatu zo uro walo harmoenzi, zo uwara. Lewa, hau usifuka ni mwaya. Onge narumba mwike uwarenga za doma nazino, wawamika wa za doma nazino, washinde wa stehi, wake ukweli, wake uhaki, espori ihunde suruwa ya hayo. Shaiti kinga tukenda rake piri, tena, naenda mnaidi. Narumba mwike wake ukweli, wake haki, washinde ze... Taabu nize balbala zini wa harmoni futboli zibadilie Mwaje lezi change Shake na uzi ya tikane toromo Parapura ya namna ze na kuzavira Ya namna ze kule buzahatu Kuhishia wedea Malapura jara unoka ya Zilandra mupia Munginga rumbo mwikeze na kuzini zibadilie Zipambia mikaudu zinu armazi tere Nize nyichamfu zibadilie Chaizu kazi na ubadilie kazi tulebu Kazi himilia wano himilia nda zinu Kangwa jau wirale ya kama arbitri mwa hulua wa madhumana jau hala kwa arbitri na wajawa wadu wa vote ala madhumana wa Shaka na uzi ya uombazi njema na ruomezi njema mana yodi heli rishindu wa ngashukuri yao Kwa leza uma Kwa
karchakana wandu au wandu wakawa watuko ripoti kwa jaripoti hizo pia zote donkinishi basi wodo binadamu hatu mmoja changa romba mbuzi mbuzi badili umejelea mimi katatu juu ya kulionda wewe ishikoto za shughuli na mshinda mmoja. Mimi ngamfikiri sifanya kampani sinjiar mwe mabafu sinjiar mwe biji tionoze kulevu wenji unikumia adia uka wenji waniko aminifu hauka watu niko walewa shai hatu arindi yodo kayashi kumorisha hatu mruona nziru habie mananya uka yanzida we walewa Mr. Hassani mruona nziru habie mananya uka banunzi na usuli sina ujua ni mkotie mana tihunani shambu tu ambia kamjo uvoti wala ba uvoti na balazi na tabu unge yo ono titeboko habati mbi keiti harme futboli yaki keli boko nga mshukuri yo nga bubambu ya hawa wanabia uka ya tina ujua ni msaidi umu haungu shuo wenji nika ya udu wanabia kwa wajon saidi ya wanivoti kwa jani voti ya mwiyo manki ya ono tite ya mwiyo jira mbi uka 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 ya mwiyo jira mbi Jinsi mpakani huambie ukaya kwa jaoni se ubinadamu hao nile kalima walitoa. Paske wanu nudu respecte ile kalima lao. Mimi kati jati huambie ukaya amutamu nisaidi huna mbakani sinashina nusaidie ya mimi namjuelewa. Kama udu ngedoke nusaidie. Sheka huna mbakani nga midawe. Kunika uaminifu na tuamaya uja kujaste ile kalima lao. Yu problemu yao. E konsensi yao kena uporoka tranquili paske hujambi andavu. Kujanabia. Hujambi andavu. Na hiyo yani hiyo tindami banunga rutu dhara banunga bana nungwa tikosi jo dhara huko changa mdoke ngo tukaenda hizo kuna kwa sababu hiyo hiyo kujaoni sa binadamu wao ni ono tite hapo bonge mimi sina problemo hapo kwa mshukuri wa nivot na mshukuri wa jao wa andika yao wa nonisa ye watsuoni sa ono tite hapo sababu wengi ngamu arabu banunga bona warambu warangu bano sha kasi wanu kafiaje hama jira ndere minute katika mpira mbona sana rena var na ndere minute basi wanu wanzo wa kaula wanon manu hazo na zake ni sahau dukaya kwa jauni sa binadamu ni zeko ni sahau kabula wanu nti nombo ndere minute ufunda sa wanu nti de mwana yo mjuru wao sidi akaurengwa ya diabol we mnu ndo hazo na zake ni sahau ya boyo ti question ndere minute ya bo d'ailleurs ye kainu question ndere minute ya bo tsombo wanadamu ani ya bo kabasi binadamu Shaminga muamini kainzi kesi ya demuni. Wakana uziro wa uambazi kweli usunumwe mwananyao kansina ujua ni msaidi. Hede problemu ya kaya. Sha wanika wame kwa maya. Mimi nisina ukubalika dena minuetu. Wanuanu waka makonsia. Sha waka uwa na kanaru wambie ndabu uwa hili. Unalewa. Nibonge ngarumba uyudio na mbie mwanama wanu na ya mzirejei. Ngarumba umu. Ikeshu wa wafanya. Nisiro grete son tipi ya manati laubani. Lasi wangu waspo, ishwa wafanya, ritiregrete. Niki harumaze stadi, henu zjojiri rishukurie. Sha ritibabue, ritimane, pafezi nushwa. Mwende mfanya shwa ya hanyu yekayo, ngarulu wambawu mwike njema. Ngarulu wambawu mwike mjene mkwati mwambia mnyezi mwika yekati sinaka ukawaswa mwafaka ni mtikai. Joki rika mnyezi mwambia sinaka ukawafaka, harumwe pire dini. Sha ngarumbu mwiku ritiregrete, sima spote. Salamu. Marabamish. Namadi namna Namadi namna rashia ya hutuba ya hemduka yao hindi nao Vahangar singeli yao Hemduka yao Hindi na uhunra zanyi shakuzi Hindi na uhunra zanyi shakuzi Obe, qu'est-ce que c'est que tu as Vice-président, vous êtes là. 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 Vous êtes là.
abanga dutsing hile ya hunraza ichaguzi li ya unisi mauni yahe nana ze furaha zahe ne bisura yahe na bunge nyoruka yao ngablunga we Facebook FM redina wasuli mwenyesi kaisani wukuhidi nida na hunraza ichaguzi za hii ligi ya futbol ya ngazija abanga jumni kazi mikuro ya unisi furaha yahe nana ze azma zahe ne ze fikra zahe ya nzewa ziti haruma futbol ya shesu wa shangijia utukufu
usiku bali urasaji mpira atangabu ikawo mbatomi hono marasaji mpira ndiko ufanya jenunga marazinu zile warumazita zenunga marazinu wanu sisi si wana nizo wapapu wanunga seara makugula mape kajaparo dhumani ya mungu hambi ya mungu kaila guvuni ondoa bazi ze mfando kumoto shingara mbia wa mungu ndi ya resa mpira normali kila zingu masportifu hatu kwa doe lewa kaya vonze nga barumishi hawa tavari asingar joo kazi nukozila kumbucho shinda azi virili ye hanamna njema kikabati hata mnafoti yo ngiabu anruado ka wa kinaivu njamba anruado kubaliwa baziziwa kisha sisi nga sinanamna ukaya utuwaze tambu yuzu tambu yuzu nga ziru hao hanamna mbili nga waze formasyo kia wo zori natizama pisa haku haku zahema mal petro hatu kawo nda formation iliwa tu ala na lafini kaundo walonao ngabuzina zamba banu wa jauka hai la tentative za do fanyishi harume mal petro ngarunda unamna ya uwenje ziza ya urehose zila enda mipezao iliwa sijo kamruba vuni hawa para hambi ando indo sendi yo bahe hakubali hamiso hombo husu daraja yuyu yu. Oliho ngasi harmazin sabu ekena ukir Olha o comissário do match, mas veja na minha rodinha as carencando, já tudo o comissário do match há dar gente se boiando com caia, se boiando que não mas chaki limus. Eu fiquei a mais carencando eu rendi se vê, rendi ali, vela, já se sentiu minha ele tinha o inspector. Não. Eu estou cavando um comor rapu, o nosso engenho o nosso engenheiro nasce, agora anda ele doce chupuri agora ele quer ter moio, já o o quacoso, mas é transato. Avendo o malbitre, avendo o na comissário, chega avendo o inspector, que é o caso de julho nem vamos tocar o tabela, o anguaré, o raum pira, o joão nem doa, acha caso de julho nem doa. Ele a virilie, que toca o anguá lá, o avéha, quando a polícia não se vozila, o anjo vai fazer um batango, o avéha o tabu e o judia e tia balbalar, mas o tabu. A missão para o senhor Sachi, é o caso de zinho do primeiro. Nem na direção de cofanya, o caio o bando e o anguá o na outra. Zenugozia kazi sulunga sharia, shanguzo ufanya ukumbi. Gabweka ungo njezo wakati mwiji, mwili kipu fulani muranushinzi, yenga mjukufukiri nji haramuali sikuwa. Mengoni neze barnama jirazi chanziani, surtu ndiyo mfungu wa hele kumbia wakati, ima rasali mpira wa hatu, rewanika materia wa tomeshashi. Nga wandu wakana sayazaki hao, za tukaudunga anana mpira wa mdu, rijari hundu bahati. Kuharasina partneri wa hatu, harasidi ya kono, ikawo wanguwa uro wa nikazo zonzipia, abasa inu nga zirumi yao. Ngabu nga fikiri hamazi la tabu, ikawozi kaujiri, kamre ya bale saya ya egwe, ndia ya arasa mpira, abasa tabu izu abasa inu nga zijo uro. Marahaba mjiri ukuluwa. Ndina usuali ze janibu zombili, rea hunda rea shimdu wabaka ngarajone na uramansina harumambamuda, nalukawo nga mdudumbaru mwe Facebook FM.